Customer, kuja, customer, kuja. Kalia hapo nyuma customer. Kalia. Unaenda wapi? Sawa, kalia. Nitakupeleka pole customer. Pole. Sawa. Pole customer. Customer. Yes. Hapa kuna kuanga. Na mteremuko. Nisikie vizuri. Kushika. Soga bere customer. Kwa majina wananiitaga senior Dave. Mamili Sylvia. Customer uko na mapaja mazuri. Asante ni Mungu. Unafurahianga juu ya kubwa ukiwa mrembo. Customer, mimi nimekupenda. Umenipenda? Unakuanga na mtu? Unakuanga na mtu? Soga customer. Soga Sinai tena. Customer. Customer, mimi nakuanga single. Bibi yangu, imagine ilinyang'anywa na sponsor mwingine. Sponsor mwingine? Na wewe customer? Mimi sina bwana. Haunanga? Twende kwangu. Twende. Lakini customer nimekuvuka. Twende kwako ama? Twende kwako. Hapana. Twende kwako. Kazi yako huku ni kubeba customer. Unamwambia hapa una bibi? Bibi nimefanya nini? Nimefanya nini? Unamwambia hapa wasoge. Te wasoge. Aende. Nimekuambia uende. Sasa bebu nini? Nimesema uende. Shida yako kiota. Nimekushika red headed. Hapana bibi. Kana wow. Nikae na nani? Kana hao. Kana wow. Kwa nini unasema? Ati sijaoa bibi yangu alioda. Ati mapacha uko na mapacha. Bebu ni kuota. Unajua kuna kuanga na kuota kwingine kwa ukweli na kwa uongo. Hiyo ilikuwa ya uongo. Kwenda huko. Kwenda kwa wende.